sitaki hata mkate mzima, ndio kauli ambayo iliyotolewa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alipokanusha madai ya kuhusika na mashambulizi ya Mpeketoni. Usemi wake unakuja wakati viongozi tofauti nchini wakiendelea kutoa rai zao. Hussein Mohamed sasa anaarifu zaidi. Ikiwa ni siku ya 3 tangu shambulizi la Mpeketoni kutekelezwa, ni shambulizi ambalo limewaacha Wakenya wakisubiri matokeo ya uchunguzi ili kuweza kujua wahusika wa shambulizi hilo ni kina nani na lilitekelezwa kwa msingi gani. They are facilitators and collaborators of terrorists and criminals. Hapo jana tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta alinukuliwa akisema kuwa shambulizi hilo lilipangwa na wanasiasa, madai ambayo yamepingwa vikali na kinara wa CORD Raila Odinga. Raila ambaye amesema kuwa atashikiza serikali kuwafuta kazi waziri wa usalama wa ndani Joseph Lenku na mwenzake wa ulinzi Rachel Omamo, na hata wakuu wa idara za upelelezi na idara ya polisi wa kitaifa kwa misingi kuwa wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Sisi hatujasema tunataka kuingia kwa serikali. Wacha nirudie tena, manake poroje naenda ya kwamba jamaa wanataka kuingia kwa serikali, ati jamaa wako kwa baridi kule huko nje, wanataka nusu mkate, hata robo ya mkate hatutaki. Robo ya mkate hatutaki. Kuna wenyewe tumewachia wachukue bafura yote. Mashambulizi ya Mpeketoni pia yamewaleta pamoja mahasimu wa kisiasa kutoka upande wa upinzani na ule wa serikali, na kwa kauli moja walitoa mwafaka za kusuluhisha tatizo hili ambalo limekuwa jinamizi kwa Wakenya. Ni lazima zile tofauti zetu zisiwe ndio kwamba utakuwa ni udhaifu wetu. Ni lazima kama Wakenya tofauti zetu ziwe ndio kwamba itakuwa ni nguzo ya umoja na nguvu zetu. We are therefore demanding for an independent multi-agency operation that will identify and bring to book architects and actors of this atrocity. To shout, Olelengu must go, Kimayo, Kishangi must go. We need to do a thorough investigation, and somebody must take responsibility. Semi zao ziliwiana na ile ya viongozi wa kidini waliotaka serikali kuwajibika na kuangazia sana uzembe wa maafisa wa usalama. We are appealing to the government and to the opposition to give us that opportunity so that we can listen to them, so that we can dialogue with them. Ikiwa ni swala lenye mvuto kote nchini, lilivuta sikio la baraza la wazee kote nchini walioweza kutoa rai na wasia wao, hisia za uwiano na zile za baraza la magavana. Na tunatoa wito kwa mirengo yote ya kisiasa wasitishe mikutano ya aina yoyote, hasa wakati huu ambapo taifa inaombeleza. Yote 9 kauli mbiu ambao viongozi wanatoa ni wito wa umoja na ushirikiano ili kuweza kuboresha kilele na kileleta cha maisha ya siku zijazo katika taifa la Kenya. KTN leo, Nairobi.